Watu wa Kirinyaga mnashukuru. Mnataka hizo barabara zijengwe. Damu tunataka hizo tatu. Tunataka sewerage plant yetu imalizike mpaka upande wa Sagana na pia iende Mwea ikipitia Wanguru mpaka Makutano. Halafu vile town zetu tumeombewa pia na dada yangu sisi lizifanywe. Mumeamini ya kwamba akianza kutugawia. Na nakuambia Your Excellency, ebu jaribu uone. Kesho andika cheki ya Kirinyaga barabara moja. Alafu uone kama Friday hautakuwa umepata zaidi ya kuongezea kule kwingine. Tunaambiwa faith is the object of the things that are not seen. Lakini tunajua ya kwamba sisi tutapata maombi yetu. You've always been